you must maintain security. Kwingineko mtazamaji, mbunge wa Saboti Caleb Hamis amepinga kauli za siasa za muungano wa jamii ya Magharibi zinazoendeshwa na baadhi ya viongozi anaowataja kuwa wabinafsi ambao wamechangia eneo hilo kusalia nyuma kimaendeleo. Akionekana kuwalenga spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, Hamis amesema wawili hao wamekosa kuwasaidia wakazi wa eneo la Magharibi licha ya wao kuwa serikalini kwa muda mrefu. Anawataka sasa kuvunja vyama vyao na kuunda chama kimoja kikubwa iwapo wanataka kuwa na ushawishi mkubwa kwenye siasa za humu nchini, akihoji kuwa iwapo wataendelea hivyo basi hawana budi bali kuapisha wanasiasa chipukizi kuendesha siasa za eneo hilo. Nimemaliza starehe, Mudavadi bado ni waziri. Nimeenda university, Mudavadi bado ni waziri. Nimeenda nimefanya kazi kwa bank, Mudavadi ni waziri. Nimerudi nimetafuta kura Saboti nimeanguka, Mudavadi ni waziri. Nimempita mara ya pili, Mudavadi ni waziri. Nimemaliza saina na saw my second term as a member of parliament, Mudavadi bado ni waziri. Na hakuna hata cho imeandikwa Mudavadi. Miaka 40 umekuwa kidanganya waluya ati unasoma kuwa raisi na baadaye unakuwa waziri. Sahi mnadanganya waluya ati sisi tuko namba 3. If kama nyinyi mko wawili kila mtu anasema ni namba 3. Wetangula yeye ni namba 3 ni speaker. Mudavadi anasema yeye ni namba 3. Mko wawili, you cannot even bring the two of you together. Mtahitaji wawili pamoja. Nyinyi wawili msikizani. Wote mko namba 3. Hata wakitaka kuwa president wanaenda wote. How will you bring us together? Tusafishe Western. Mlembe iende State House. We want to see the first president from the Republic of Mlembe in our lifetime. We taka tuone Muluya amekaa kule State House in our lifetime.